Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibuni kwa ibada ya misa Jumapili ya leo. Leo hii tunaadhimisha Jumapili ya pili katika kipindi cha Pasaka. Jumapili hii pia inajulikana kama Jumapili ya huruma ya Mungu, Divine Mercy. Kama kanisa na kama jimbo kuu la Nairobi, tuna furaha kubwa na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maaskofu wawili ambao walitawazwa jana. Tumpigie Mungu makofi. Askofu Simon Peter Kamumoe na askofu nani tena? Wanataka nijue kama mnajua. Askofu wale sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na tuendelee kuwaombea Roho wake Mtakatifu awaongoze katika kazi ya kichungaji, kumsaidia askofu mkuu Philip Anyolo na askofu David Kamau waweze kufanya kazi na waweze kutekeleza yale ambayo wanapaswa kutekeleza katika jimbo kuu la Nairobi. Pia katika misa hii tunajumuika na familia ya Waweru na Mukiri's family, thanking God for good progress in health of their son of nephew James Maina, who has been sick and in ICU for more than 6 weeks, and now is back home, that God may grant him full recovery. We also pray for Mr. Wawelo, who is not feeling well, that the good Lord may grant him quick recovery. And also we pray for the family that they remain united and strong in faith. Also, we join Tanya Maringo katika misa hii inayotolewa kwa ajili ya kuadhimisha miaka wa tatu wa kifo cha Charles Maringo. Tuendelee kuombea Mwenyezi Mungu apumzishe kwa amani. St. Michael, small Christian communities, wanashukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo Mungu amewajalia kama jumuiya, na wanaendelea kuomba amani na pia wanaendelea kuomba ulinzi wake Mwenyezi Mungu katika familia zao, na pia tuwakumbuke wale ambao ni wagonjwa katika familia hiyo, na pia tuwakumbuke watoto wetu na wale ambao wanatafuta kazi. Mwenyezi Mungu awafungulie milango waweze kupata kazi. Pia katika misa hii tunajumuika na Njoku family kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Elizabeth Mumbi Njoku, anajulikana kama Lili, akisherekea miaka 11. Wish Lili a happy birthday. Tukikumbuka na nikikumbuka tutakuimbia. Hayo ni mahitaji ya siku ya leo, na pamoja na mahitaji mengine yote ya mtu binafsi, mahitaji za familia zetu, mahitaji za jumuiya zetu, mahitaji za kanisa letu, na pia mahitaji za nchi yetu, tuleta yote mbele ya altari yake Mwenyezi Mungu siku ya leo, tukimwomba Mungu atubarikie na zaidi atuongezee imani. Hivyo basi, ndugu zangu, tutende dhambi zetu tupate kujiweka tayari kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka takatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
E Mungu wa rehema ya milele, wewe unaamsha imani ya taifa lako takatifu katika kurudia kila mwaka kwa sikukuu ya Pasaka. Tunakuomba uongeze neema uliyolijalia ili wote watambue kwa kuelewa sahihi dhamani kuu ya ubatizo uliowatakasa, ya Roho aliyowaasha upya na ya damu iliyowakomboa. Naomba hayo kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
cha matendo ya mitume. Jamii ya waamini ilikuwa moyo moja na roho moja. Hakuwepo kati yao aliyedai mali yake binafsi, bali walishirikiana yote. Mitume waliushuhudia ufufuo wa Bwana Yesu Kristo kwa uwezo mkubwa, na neema tele ikawa na wao wote. Hakupatikana mhitaji miongoni mwao, kwa maana wote wenye mashamba au nyumba waliyauza na kuleta mapato yake, nayo wakayaweka miguuni pa mitume, na kila mtu akapewa kwa kadri ya mahitaji yake. Neno la Bwana.
Aleluya, aleluya, aleluya.
Somo la injili takatifu ilivyo andikwa na Yohane. Jioni ya siku ili ya kwanza ya Jumaa, alikuja Yesu akasimama katikati, ingawa milango ya chumba walimokaa wafuasi ilikuwa imefungwa kwa kuogopa Wayahudi. Akawaambia, amani iwe nanyi. Baada ya maneno hayo, akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Wafuasi wakafurahi walipoona Bwana. Yesu akawaambia mara ya pili, amani iwe nanyi. Kama Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma ninyi. Baada ya maneno hayo, akawapulizia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote utakaoondolewa dhambi wameondolewa, wote utakaowafungia dhambi wamefungiwa. Lakini Tomaso aitwaye Pacha, mmoja wa wale kumi na wawili, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wafuasi wengine wakamwambia, tumemuona Bwana. Yeye lakini akawajibu, nisipoona matunda ya msumari mikononi mwake na kutia kidole changu sehemu za msumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, sisadiki hata kidogo. Baada ya siku nane, wafuasi wake walikuwamo tena chumbani na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu, ingawa milango ilikuwa imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe nanyi. Kisha akamwambia Tomaso, tia kidole chako humo, tazama mikono yangu, lete mkono wako na kuutia katika ubavu wangu, na usikose imani bali iwe mwamini. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, kwa kuwa umeniona umesadiki, wenye heri wale wasiona wakasadiki. Sasa Yesu alifanya ishara nyingine nyingi mbele ya wafuasi wake zisiyoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa mpate kusadiki ya kuwa Yesu ni Masia, Mwana wa Mungu, tena kwa kusadiki mpate kuwa na uzima kwa jina lake. Injili ya Bwana.